better. Here we can do better. Lakini mambo ya kuongea maneno matuputupu huko, hakuna kitu unafanya. Yeah? Unaenda huko, tumevaa huko, una. Yeah? Kazi haifanywi juu ya gari, inafanywa kwa maofisi, kwa mahospitali. Yeah? Ama ni namna gani wenzangu? Yeah? Yeah. Kazi inafanywa huko, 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 huko hospitali. Yeah. Eh, na saendi yuko kusimama kupiga mtu. Unajua mimi leo nimefanya anaingia ICU, anaingia ward, anaingia theater. Nakwambia jameni. Hii dunia yetu ya Kenya tutaona mengi. Lakini ni sawa tu. Kwa hayo machache na mengi, it is now my distinct honor and pleasure to declare this conference officially open.